Tusimame wote tafadhali, tuendelee na nyimbo, tuendelee na nyimbo. Karibu sana kwenye hafla hii ya kipekee. Niombe sasa. Karibu sana askofu. Thank you. We call all of us to some order and silence even as we begin this service of giving thanks to God for having given our president the wisdom to appoint one of us as his CS, one Honorable James Opio and I. So could we all just bow down in a word of prayer. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we thank you for the opportunity to be here today. And how we pray that, Lord, as we give thanks to you for the appointment of one of us, James, we pray that your presence be with us. Lord, we commit this day and the programs ahead of us into your hands and pray that you will be with us and guide us. Thank you for bringing safely to us our president and his entourage. We bless your name and thank you for your mercies. Hear our prayer, for we ask, believing and trusting in Jesus' name. Amen. And now we ask all of us, if you have a seat, please be seated. Kaingi kaminya lobetie bedi. Joturwa.
Wakwayo mondo wahore matin. Jogo magoyo vuvuzela go wahore manok. Kindly. Oh God. Yeah, erokamano, erokamano. Thank you, thank you. Thank you. Thank you. Let us now. Let us pay a little attention. Even as we welcome our president and one of us, CS James Opio. Okay. Okabitimo gima owachna mondo atim nyaka uduto uling. Koro jok man kodgi mano thiedho kodgi pap mondo nyisgi giling. Okabitimo gima owachna mondo atim nyaka uling. Koro ka udwa kethe to kethe aketha uru. Ka in gi kama inyalo betie, bed piny. Ka in gi kama inyalo betie, bedi. Ka ichung' e nyim jok moko, please clear out. Okay, okay. Silence, silence. Thank you, thank you. Joma nigi vuvuzela, horia hoya mos, ibro goye. Okay, thank you for listening and accepting to be quiet. We take this opportunity to welcome our president together with the CS James Opio and I, the governors present, and all our leaders in various capacities and representations. Together with us are a group of religious leaders. Hey. With whom we will share this moment of dedication and prayer. We are gathered here for one purpose, to give thanks to God for the appointment of one of us, James Opio and I, who has served this constituency of Ugunja as a member of parliament, and now God, by his divine provisions, has elevated him to a position where he will be serving the entire country of Kenya. We want to thank the president for finding it wise to reach wide and bring to his team people from all walks of life, a cabinet that represents Kenya and the face of Kenya. We thank him so much. As we pray and dedicate the CS, we would want to pray that God will give our president continually wisdom to work with them, a people that fear God, a people who are trustworthy, a people who do not like dishonest gain, but people who will dedicate themselves to the service of Kenya. We are praying that God, in his own mercies and love, will enable Kenya to be restored to its desired glory of progress, desire of peace, desired glory of unity and love among us as a nation.
So as we gather here today to do this, I pray that for that which his will wants for us. So allow me to take this opportunity to invite fellow servants of God, and as they come round me here, we want to ask the CS James to gather with his family to just walk forward and come for prayers, even as we dedicate you to the service of this country. Come together with Mama. I see you walking and you've left Mama behind. I don't know where she is. As he comes with the choir, I praise him for singing some song of praise even as he comes. A few of us will come to the podium, but the rest of us can briefly to kneel down and we will man. So we will ask you to Mama is there. We will be patient. May the presence of the Lord come down. Amen. May the presence of the Lord come down. May the presence of the Lord from heavens come down. May the presence of the Lord come down. May the blessings of the Lord come down. Amen. May the blessings of the Lord come down. May the blessings of the Lord from heavens come down. May the blessings of the Lord come down. May the wisdom of the Lord come down. Amen. May the wisdom of the Lord come down. May the wisdom of the Lord from heaven come down. May the wisdom of the Lord come down. May the protection of the Lord come down. Amen. May the protection of the Lord come down. May the protection of the Lord from heavens come down. May the protection of the Lord come down. Let us pray. God, our Heavenly Father, yes. In the name of Jesus Christ, we come to you, yes, lifting your servant James unto your hands, yes, together with his entire family. Yes. We do know that your divine provisions are sufficient for him, even as he takes this heavy responsibility of serving this nation as a cabinet secretary. We do thank you, Lord, for you give people the opportunity to serve at times that are befitting in your will. Yes. And it is this time that you have decided to lift your servant to this position. Yes. We do want to thank you for the manner in which you have used him in the past. And equally trust upon you that, Lord of glory, your presence will go with him. Give him wisdom, give him the dedication of service, protect him from all harm, and may your hand never depart from him, O Lord. We surround him, Lord, and never depart from that family. Bless him, bless his going out, bless his coming in, all to the glory and honor of your name. Hear us, Lord, for this is our prayer of faith, believing and trusting in Jesus' name. Amen. Amen. Now, as he stands up, I will be holding his hands. Walk with you to the president, whom I will hand this young man to you.
But I pray that as he serves in your cabinet, you will always remember that we handed him over to you with the blessings of God. The praise team sing as we process. More, Mano mor mi woro manade chunya donge mor e chunya mano mor mi woro chunya haya chuni mor e chunya mano mor mi woro manade chunya donge mor Mano mor mi woro manade chunya donge mor Having handed him over to the president for the service of this nation, invite you, the CS, James Opio and I, to come and now address this congregation. In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Aya, fwane uru kama untie. Fwane uru kama untie. Jodala wa umor. Jodala wa uil. Jadi morwa kowele mudane. Aya. Mheshimiwa Rais. La kwanza kabisa. Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Makamu wa Rais. Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary Wycliffe Musalia Mudavadi, mawaziri, magovernors, viongozi wa bunge la kitaifa na viongozi wa tabaka mbalimbali, wananchi wapendwa, hamjambo. Okwe uru kendo. Kabla sijaenda mbele, langu la muhimu ni kuwakaribisha nyinyi sote katika hii hafla. Na la muhimu vile vile na wakaribisha katika hii constituency yetu ya Ugunja na tena katika hii county yetu ya Siaya. Mheshimiwa Rais, hapa ndiyo Sidindi. Hapa ndiyo Sidindi. Donge mae Sidindi. Todonge mae Ugunja. Todonge mae Sigomre. Aya.
Mheshimiwa Rais, kabla sijaendelea mbele, wacha ni introduce bibi yangu. Mimi niko na bibi. Wacha aje mbele ili muone kwa kirasi. Huyu bibi yangu anaitwa Sheila Sharon Wandai. Na ni msichana kutoka kule Migori. Wacha wasalimie. Bwana asifiwe tena. Wasifiri wa mbinguni hamjambo. Langu ni kuwasalamia tu na kuwashukuru kwa kukuja kukuwa nasi katika hafla hii. Asanteni. Aya, keti. Watoto hawangeweza kufika hapa kwa sababu ya mambo ya shule. Wako kule Nairobi. Lakini niko na familia kubwa. Familia yetu. Wameketi hapa nyuma. Pengine wasimame tu na wave. Mahali popote wameketi. Aya. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, mimi leo sitasema mengi. Na nataka nimalize yale ambayo niko nayo kwa wakati huu, ili wakati nitarudi hapa tena nitakuwa tu ni kazi ya kuintroduce wa mawaziri wenzangu. Mheshimiwa Rais, wacha niseme hivi. La kwanza kabisa, kukushukuru. I want to take this opportunity, Your Excellency the President, to thank you most profusely for bestowing on me the honor to be your Cabinet Secretary in charge of energy and petroleum. Mimi, kama mjuavyo, nimekuwa mbunge wa eneo hili la Ugunja. Tangu hii constituency ibuniwe. Sasa miaka 12 mfululizo Mheshimiwa Rais. Hawa watu wamekuwa wakinipigia tu kura kila wakati. Na lazima niwashukuru wananchi wa Ugunja wote kwa kunichagua niwe mbunge wenu wa kwanza. Na kwa kunichagua mara mbili na mara tatu mfululizo. Asanteni sana. Nitazidi kuomba nanyi ili mpate uwezo ya kuchagua mbunge mwingine hapo mbeleni. La pili, Mheshimiwa Rais, mimi wakati uliniambia ya kwamba unafikiria kunichagua kuniteua kama waziri wako na ukaniambia baba amekubali, nilisema ndio. Mimi nilisema ukinipatia hiyo kazi nitapokea kwa mikono miwili. I was more than convinced from day one that that was the right decision. I had no doubt whatsoever in my mind, Your Excellency, that the decision you took to bring this country on the path of reconciliation and national unity was the right decision. And therefore, when you invited me, among my other colleagues, Mheshimiwa John Mbadi, Mheshimiwa Ali Hassan Joho, Mheshimiwa Wycliffe Ambassa Oparanya, na Mheshimiwa Beatrice Askul, nilisema Mheshimiwa Rais, asante sana. Na hawa watu wangu wa Ugunja na Siaya kwa jumla, walifurahia. Simulifurahia? Wangapi wanasema walifurahia kuteuliwa kwangu kama waziri? Na Mheshimiwa Rais, wacha niseme hivi. Kwa sababu nasikia watu wengine wanasema ati oh, ati sijui hii ni experiment, ati sijui. Mheshimiwa Rais, let me tell you from this podium today here that we have made a conscious decision to join you in your cabinet. And we are with you fully and to the fullest possible extent. We have not joined your cabinet halfway. We have joined it fully. And we commit to work with you to the fullest possible extent in the service of these people and all Kenyans. Mheshimiwa Rais,
sisi wananchi kwa kutoka eneo hili, sisi jamii wa eneo hili, tukishaamua, tukishakata kauli vile tumeamua wakati huu, vile tumekata kauli saa hii ya kwamba tunafanya kazi na wewe, hiyo ndiyo msimamo wetu. Na ni msimamo wetu leo, ni msimamo wetu kesho, na ni msimamo wetu mpaka siku za usoni. Mheshimiwa Rais, mimi niliambiwa jana na Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga, wakati tulikuwa na wewe kule Homa Bay, baba alinipigia simu tukiwa kule Paya, akaniuliza vile tunaendelea na hii msafara. Nikamwambia baba, hii ni kama siasa ya Kenya imechukua mkondo mwingine, kwa sababu wananchi wetu wa Nyanza kutoka Kisumu, Migori na Homa Bay jana na leo Siaya wamejitokeza kwa wingi kumlaki, kumpokea Mheshimiwa Rais William Ruto kwa njia ambayo haijaonekana. Mheshimiwa Rais, umepokelewa katika hiyo eneo kwa njia ile, hakuna rais yeyote ambaye amepokelewa kwa njia hiyo. Kwa hivyo niliambia baba jana kwamba mimi na wewe Mheshimiwa Rais tuko sambamba, tuko kwa hiyo msafara, na leo tuko Siaya hapa. Nataka nimalizie, I want to conclude before I invite the next speaker. I want to conclude by saying this. You know, I have been a very senior official of ODM. I have not just been a member of ODM. I've been a very senior official of ODM, leading the political affairs department for more than 10 years. Mheshimiwa Rais, as I conclude, the only reason, the purpose for which any political party exists is to capture state power, consolidate it, and use it for the benefit of the people. That is what we have been pursuing all along as ODM. And that is why the decision we have taken is in sync with that singular objective of any political party worth its salt. We have joined you because you have given us a chance to join you in the governance of this great nation of ours, which you would have wanted to govern, but you never got a chance to do so. So we must thank you, Honorable President. And I want to assure everybody else that as we move forward, the decision we have taken as a people, first and foremost, and secondly as a party, is a decision for which we have got no regrets. And it's a decision over which we owe no one any apology. We owe no one any apology. Mheshimiwa Rais, unajua hapa kwetu tunasemanga ukiwa na karamu ya pombe usikunywe sana, unawaacha wengine wakunywe. Kwa hivyo uniruhusu Mheshimiwa Rais, nitambue uwepo wa wabunge wengi sana wako hapa, lakini mwenye atawatambua kikamilifu ni mbunge jirani wa Lego Usonga. Okay, before Atandi comes, I will invite the governor of Siaya County. Atambue magovernors ambao wako, alafu tuendelee mbele wakati Atandi atakuja kutambua wabunge, na mwishowe nitarudi hapa kutambua mawaziri. Lakini kabla sijafanya hivyo, Mheshimiwa Rais, hii wizara ambayo ulinipatia, kuna very wonderful team. I am with my two principal secretaries, whom I must introduce formally. Mr. Bwana Alex Wachira, we are your principal secretary in charge of the State Department of Energy.
mpige makofi. Na yule mwingine ni Bwana Mohamed Liban, Principal Secretary in charge of petroleum. Na kuna maafisa wengi zaidi kutoka wizara wa kawi. Musimame tu watu waone nyinyi. Hapa kuna maofisa wengi wakiwemo mwenyekiti wa various sagas and CEOs, many of them. Asanteni sana. Karibu mheshimiwa governor. Simpigie rengo makofi wakati anakuja kuongelesha. Hello? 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 Ugonja untie? Ugonja untie? Siaya untie? Kenya mangimabe nitie? Mheshimiwa Rais, leo ni siku muhimu sana. Ni siku muhimu sana. Na sisi kama watu wa Siaya tungependa kukupatia nafasi ya kutosha kuongea na watu wa Siaya. Kwa hivyo nitasema machache sana sana sana. Kwanza natoa shukurani kubwa sana kwa niaba ya watu wa Siaya na watu wa ODM na Kenya nzima kumchagua Opiyo Wandayi kama waziri wa energy na petroleum. Watu wa Siaya mmekubali na hayo? Nione kwa mikono. I can assure you, I can tell you, Rais wa Republic of Kenya, that in Opiyo Wandayi you have a thinker, you have an intellectual, and the work is going to be done in accordance to the needs of the Kenyan people. Opiyo Wandayi is not called an intellectual for nothing. If you look at his record in parliament, his record in this constituency, and his record where he has provided leadership, I think Kenya is in a better place with Opiyo Wandayi as a minister, a cabinet secretary in your government. Uye gimano joturwa. Uye gimano joturwa. Ya pili. Ya pili. Vile umefika hapa Ugunja na hapa CDND ni historia kubwa. Hata mimi nakumbuka kuwa mbunge wa Ugenya ambaye ilikuwa inashika mpaka huko Ugunja, mambo yangu ilianza hapa CDND na mahali inaitwa Sikalame. Na ni kweli watu wa hapa, rais wakisema ndio ni ndio. Kwa wacho ni toenango, toka wacho ni da toenango. Na nimeona kwa kweli watu wetu wamekubali na wamekubali na wamekubali. Nikimalizia, nilikuuliza juzi, hii barabara kutoka Kisumu, Luanda, Ugunja, mpaka Busia is a major highway. Is a major highway. And if it can be expanded and made a dual carriageway, we will be very happy, very, very happy. Secondly, I heard you yesterday saying that you are going to bring a modern market here in CDND. A modern market is coming in CDND, and this is in recognition of Opiyo Wandayi being a cabinet secretary in your government. And you know the municipality of Ugunja is a major, major municipality. We have been promised a big standalone market in Ugunja, and I hope you will remember us and make Ugunja a nervous center for the highway from Kisumu to Busia.
Thirdly, there's a water project ambao ni muhimu sana. Ugunja, Sega, Ukwala water project. The main project has been finished. It is just the last mile connectivity. Ndiyo imebaki. Iyo hela ukituongezea. Watu wapate maji. Na upia tupatie stima. Tutapata maendeleo katika area hii. Lastly, Your Excellency the President, Your Excellency the President, I heard you when you took the oath to be the President of the Republic of Kenya and the Commander of in Chief of the Kenya Defense Forces, that you are going to defend the Constitution. And I want to repeat that having seen what you have done, particularly in the last 12 months, we are assured as Kenyans in unity, remembering that Kenya by constitution is one indivisible nation, one indivisible nation. Tulete umoja ya watu wa Kenya wote as a people under one constitution, under one God, and Kenya will truly bless this great country we call Kenya. Ya mwisho kabisa mambo ya Raila Amolo Odinga. Mambo ya Raila Amolo Odinga. Mambo ya Raila Amolo Odinga. Your Excellency, you are a true friend. When Raila became the Prime Minister, as you said, you supported Raila in becoming the Prime Minister of the Republic of Kenya and bringing this constitution. I remember we were with you in Serena when we started negotiations for the 2010 constitution. So we are truly grateful. Anka ye ta ye. Kendo Kenya ko ye to ye. So nagi we ko ye to ye. Monwetena weno ko ye to ye. Monwetena untie. Monwetena untie. Kwa hayo mengi, ninamwalika another great Kenyan, Musalia Mudavadi, the Prime Cabinet Secretary in the government of the President, Rais Ruto, and the country. Asante sana. Nikiangalia kule naona mawingu yametanda kweli kweli. Aya. Sidindi hoye. Unguja hoye. Siaya hoye. Kenya hoye. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto, na viongozi wote ambao tuko hapa. Neno langu la kwanza ni kusema kwamba tumekuja hapa kutambua heshima kubwa ambayo imetunukiwa watu wa Siaya, watu wa Unguja, kwa uteuzi wa Wandayi kama waziri wa nishati. Tunasema heko na pongezi kwake, kwa wale walimchagua, na pia kwa kanisa mumemkabidhi kwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunasema asante. Jambo la pili, nataka tu niseme hivi. Uhusiano ambao, ama ile partnership, ambao iko kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto, kiongozi wa Kenya Kwanza, na rais wa taifa letu la Kenya, na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi wa ODM, na tena kiongozi katika taifa letu,
ni uhusiano ambao ni lazima tuuchukue kwa makini, and we must take it seriously and thank God that this partnership has materialized. It is so important, so significant for our country. And it is this partnership that is going to provide an opportunity through the leadership of President Ruto for Raila Amolo Odinga to become the new leader of the African Union, and we need him there. Not for anything personal. Big Baba. Africa needs stability. Na sisi tunasema tuko sawa kabisa. Jambo la mwisho, mimi nataka niseme kwamba mimi niko hapa nikisema ugunja wakipata, wandaya akipatikana hapa, hata mimi hapo ngambo nimepata. We are one, we are together, we are united, and we must work together as a nation. Thank you so much. It is now my singular honor to invite the Deputy President, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, naye aseme. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto, waziri wetu James Opiyo Wandayi, waziri mkuu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, governor wetu hapa James Agre Bob Orengo, viongozi wote wamefika hapa, watu Yas Dindi, hamjambo? Sididi oe, yodhuruwa umche, yodhuruwa umo. Nisalimia niko haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Uguja mko, mumefurahi rais wetu kufika hapa. Tumefika hapa delegation kubwa, tukiongozwa na rais wetu, rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Tukija hapa Sindidi Ugunja Siaya, tukija kulete mtoto wenu James Opiyo Wandayi kama waziri wa serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Mumefurahia hiyo? Basi kama that, kwa kile uamuzi ulifanya katika uongozi wako ya kwamba ulete Kenya pamoja, ya kwamba kila Mkenya ashirikishwe katika uongozi, na ndio ndani ya wale mawaziri watano ambaye ulilete ukaweka huyu kiongozi James Opiyo Wandayi, kiongozi ambaye mimi nilikuwa na yeye bunge miaka tano, na mimi nataka niseme vile ninamjua, ninamuelewa. Hapa katikati ya masikio akili iko sawa. Na huyu Wandayi atachangia kiasi kikubwa katika vile Kenya itaenda mbele. Watu wa kanisa, asanteni vile mumekabidhi huyu waziri kwa rais wetu. Rais na mimi na sisi zote kwa serikali tulipata uongozi kwa sababu ya maombi. Na sisi tumeheshimu sana ile mumefanya sherehe ya kidini ya kumukabidhi kama viongozi wa dini huyu waziri kwa rais wetu William Ruto. Lakini Mheshimiwa Wandayi, ni kueleze, ukianza hii kazi ukumuke umetoka hapa. Na wazungu wanasema charity begins at, charity begins at. Au wazungu wanaendelea wanasema east or west, east or west. Kwa hivyo wewe Mheshimiwa Waziri, hata ukifanya ukumbuke nyumbani, hata ukiongea na hao viongozi wa dini wakusomee Biblia, hata Yesu Kristu
alianza Jerusalem ndio aende Judea. Kwa hivyo ukiunganisha stima Kenya, anza hapa Unguja na Siaya alafu endelee na Kenya ingine. Mimi simu najua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Simu najua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Iko mtu hana kwao. Iko mtu hana kwao. Si hapa ndio kwa kina Wandai. Tukisema akubuke nyumbani iko makosa. Unajua mimi nasemanga niko na kwetu, watu wengine wanambigia kelele. Kuna mtu hana kwao. So mimi niseme mimi ndio yule mnasikiaga naitwa Rigiji. Mtu ya kutoka mlima. Nimefika hapa tuonane na nyinyi macho kwa macho. Na nimwambie huyu Wandai nitamshika mkono. Tusaidie rais pamoja. Mnataka nimshika mkono? Tutashikana pamoja tumsaidie rais pamoja ndio Kenya yetu iweze kuenda mbele. Nikimalizia, kwa sababu lazima niseme ukweli. Huyu gavana wenu mheshimiwa Orengo ni rafiki yangu. Hapo mbeleni katika safari yangu ya uongozi nilikuwa napata matatizo. Saa ingine nashikwa napelekwa kotini, yeye ndiye alikuwa wakili wangu. Na yeye ni kali, akifika pale kotini anatoa kizungu yote unawachiliwa. Shida yake anakuambia lazima umwambie ukweli. Anasema kama umeua mtu uniambie umeua, nitafanya vile utawachiliwa, lakini lazima uniambie ukweli. Lakini huyu Orengo pia ako bei kali ukimpatia kazi ya wakili. Alinifanyia kazi nzuri, lakini ningetaka kutangazia nyinyi nililipa yeye. Mimi sina deni yake. Ndio nimwalike rais. Ningetaka mtutetee kwa hawa watu wamekuja kwa serikali yetu, akina Wandai, Orengo na wengine. Huyu rais wetu ako na degree 3. Wanaweza ongelesha yeye kizungu vile wanataka. Lakini mimi bado soma sana, waniongelesha kizungu ya chini. Mutanitetea wasiniumisa na kizungu? Muko tayari tumwalike rais wetu kwa makofi na shangwe na vigelegele? Karibu sana mheshimiwa rais. Asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Thank you very much. Asanteni. Mheshimiwa James Opio Wandai, waziri wetu wa kawi na petroli, viongozi wetu maaskofu, viongozi wa dini, viongozi wote wenzangu na watu wa hapa Sidindi, watu wa hapa Siaya, amjambo. Amoso ujodurwa. Jodurwa unche. Jodurwa umor. Jodurwa oil. Bwana Yesu asifiwe. Ebu mnisalimie hewani nione Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi hii ya muhimu katika ibada hii ya shukurani kwa Mungu kutupatia nafasi. Sorry. Ngoja tutaongea baadaye boss. Sawa. Pole. Baadaye. Ngojea kidogo. Tuchukue nafasi hii. Hii ni nafasi ya aina ya kipekee kwa rafiki yangu, mjumbe wenu, kiongozi wetu ambaye amekuwa kiongozi wa wachache kule bunge, the leader of minority in parliament, my friend Opio Wandai. Today we have come here to celebrate his elevation to be the cabinet secretary for energy and petroleum in the Republic of Kenya. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo nafasi ya kufanya kazi
na huyu kiongozi ambaye namtambua kwa utendakazi wake, kwa bidii aliyonayo na kwa ukakamavu ambayo ameonyesha kama kiongozi hapa kwenu katika constituency yenu, katika chama cha ODM na katika bunge kama kiongozi ya wachache. To my friend Opiyo Wandayi, I have every confidence that you have what it takes to lead the Ministry of Energy and Petroleum and to serve the people of Kenya with commitment, dedication and excellence, as I am aware and I know your capacity to do it. And I will ensure that I will work with you, I will support you, and I am sure this great man of God will also pray for us so that we succeed in the service of the people of Kenya. Jameni watu wa Siaya, mimi nimefika hapa leo kwa sababu mbali na kuja katika sherehe hii ya muhimu, nimekuja hapa pia kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Siaya na Kenya. Nyinyi mnajua uamuzi wangu wa kusema ya kwamba imefika wakati wa kuunganisha taifa letu la Kenya beyond tribal divisions, beyond ethnic divisions, beyond party positions, beyond selfish interests of leaders. It is time for us as a nation to unite so that we can unlock the tremendous potential that exists in our nation. And I am very proud, and I am proud of this moment, that we can work together as the people of Kenya. Mimi nataka niwaambie wa Kenya, mbali na changamoto tulizo nazo, beyond the many challenges that we have as a nation, I am a great believer that our challenges are minimal compared to the opportunities that we have as a nation. And it takes the unity of all of us so that we can unlock that great potential and make this country, the country we love called Kenya, a greater nation than what we have today. And therefore, I made a decision that is well thought out, a decision that I am sure is going to change the fortunes of our nation, the decision to unite our country. Na mimi nataka niwaulize wa Kenya wenzangu, yale ambayo yanatugawanya, changamoto tulizo nazo, ni ndogo sana tukiangalia na ile opportunity kubwa ambayo iko mbele yetu kama wa Kenya. There are many things we can do united. We can create more jobs united. We can create more opportunities united. We can build more roads. We can do more with water. We can do more with electricity. We can do more with the education of our nation and our children if we stand together united. And I am asking us as a people to stand together this time round. There comes a time in the life of a nation when the unity of Kenya, the prosperity of our nation, is greater than our political parties, our political formations, our ethnic communities, our affiliations of whatever nature, and good people, the people of Kenya. Such a moment is the moment we live in today. And that is why I am very happy to stand here in Nyanza, hapa Sidindi, nikijua ya kwamba sisi wote sasa ni team moja, team ya kupeleka Kenya yetu mbele. Mimi nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga. Kwa kukubali sisi zote tuweke tofauti zetu kando,
na tuangalie umoja wa Wakenya, stability ya nchi yetu, security ya nchi yetu, progress ya taifa letu na maendeleo ya taifa letu yawe mbele ya yale mahitaji yetu kama viongozi ama matakwa yetu kama fiama. To my friend Raila Amolo Odinga, I know you have been my competitor. I know you have been my party leader in the past. But today, we stand together, shoulder to shoulder, for the greater good of the Republic of Kenya. And I salute you as a great Kenyan, a great patriot, a man who has a heart for our nation. Mimi nataka mjue, watu wa hapa Siaya, mimi na nyinyi tuko na historia. Munajua chama ya ODM, mimi nilikuwa moja ya waanzilishi wa chama ya ODM. Munajua mimi nilikuwa deputy party leader wa Raila Odinga. Munajua tulitembea safari moja mpaka Raila akakuwa Prime Minister wa Republic of Kenya. Ya kwamba hata ingawaje tulishindana, hiyo ushindi niliopata mimi ilikuwa ni ushindi ya Wakenya wote, nyinyi ndani yake. Na kama hamkuamini ya kwamba hiyo ushindi ilikuwa yetu sisi zote, nimekuwa nikisema, lakini sasa munadhihirisha nyinyi wenyewe. Opiyo Wandayi ambaye amekuwa kiongozi ya wachache, kiongozi wa ODM kule bunge, yeye leo ni waziri katika serikali ya Kenya, kumaanisha ya kwamba we are one united nation with a common destiny as Kenyans. Mimi nawauliza, na nawauliza viongozi wote, nimesikia kiongozi moja anasema ya kwamba pengine kulikuwa na mambo ya kuchezeana. Mimi I want to tell them, Raila Odinga knows what is good for Kenya. I am sure that his stand to work with me for the stability of Kenya, for the progress of our nation, for the unity of our people as a Kenyan people, is the right decision at this point in time. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba hapa tuko na kiongozi wa wachache sasa, the minority leader, huyu mheshimiwa Junet Mohamed. Na jana tulikubaliana ya kwamba hiyo uongozi ya upinzani, baada ya miaka mitatu, hiyo kiongozi ya upinzani tutatafutia watu wengine, kwa sababu sisi wote tutakuwa tuko upande wa serikali. Watu wa hapa Siaya, mnakubaliana na mimi baada ya miaka mitatu tu hand over mambo ya upinzani kwa watu wengine? Ama mnasema mnataka tuendelee na mambo ya upinzani katika nyanza hii? Baada ya miaka mitatu, kama kuna watu wanatafuta upinzani tuwapatie, ama mnasemaje jameni? Mwisho, mimi nimekuja hapa kwa mambo ya maendeleo. Leo asubuhi nimeanza kule Mageta mpango wa kuunganisha stima kwa watu wa Siaya, na tumewapatia 1.3 billion kuunganisha watu 1,017 kwa stima hapa Siaya County. Leo hapa vile vile nimefika hapa Sidindi, hapa Unguja, niwaambie ya kwamba ile project ya maji ya kutoka hapa Unguja kwenda Sega, hiyo maji tumekamilisha. Na nimekuja hapa leo na milioni 250 ya kuunganisha hiyo maji sasa ifike kwa manyumba yenu.
Nimesikia mambo yenu ya barabara. Nimeketi chini na hawa viongozi juzi kwa mkutano wa karibu masaa matatu, na tumekubaliana priorities za barabara ya hapa Siaya, na nimekubaliana na hawa ya kwamba hiyo mipango yote ambayo tunafanya tutahakikisha ya kwamba no part of Kenya, no section of Kenya is left behind as we journey together as a people towards progress into a Kenya that we all will be proud of. Kwa hivyo, ndugu zangu, watu wa Siaya, mbali na mambo haya yote, mumesema munahitaji mambo ya masoko, mimi nataka niwahakikishie. Leo nimeanzisha soko kubwa pale Siaya Town ya milioni 350. Utakuwa na soko ingine hapa Sidindi. Utakuwa na soko ingine Akala. Tutakuwa na soko ingine pale Riyadh Kolemo. Tutakuwa na soko ingine Usenge. Tutakuwa na soko ingine pale Bondo. Tutakuwa na soko zingine 11 mpya hapa Siaya katika mpango yetu ya kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mahali ya kuuza mali yao na traders pia wanapata mahali pazuri kwa kuendesha biashara zao. Na mambo yale mengine yote ambayo tumekubaliana na viongozi wenu tutayatimiza kama watu wa taifa la Kenya. Mimi nawaomba na ndugu yangu mheshimiwa Opio Wandai yuko hapa. Mimi najua ya kwamba wewe ni mchapakazi. Mimi naelewa ya kwamba wewe ni mtu ambaye uko na uzoefu wa kutosha kutimiza mambo ya wananchi. Mimi najua watu wa hapa mmefurahi sana. Watu wa Rangala, watu wa Sidindi, watu wa Unguja mmefurahi kwamba mjumbe wenu sasa amekuwa waziri ambaye atasimamia mambo ya kawi katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Lakini nimewaambia hawa waziri wangu wote ya kwamba kazi mimi nimewapatia, akiwemo huyu mbunge wenu wa zamani ambaye ni mwenyeji wenu hapa, kazi mimi nimewapatia ni ya kufanyia Wakenya wote bila ya kubagua, bila ya maoneo yoyote, ndio Kenya hii iwe ni taifa moja ambayo ni taifa sisi zote tunapenda. Mimi nawauliza, we must work together and we must avoid sectarianism. We must avoid bias. We must avoid exclusion. We must work together as a people. And every public servant must understand that their jurisdiction is Kenya. They must work together without exclusion, making sure that every part of the Republic of Kenya is served. It is the principle upon which I have crafted this broad-based government, because I do not want any part of Kenya, any section of our society to be left behind. We must move together as a people and as a country. Watu wa Siaya, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Nataka niwashukuru viongozi wetu wa dini, na nataka niwaombe muendelee kutuombea. Muendelee kutuombea sisi ambayo tuko na nafasi ya uongozi, ndio tutende mema kwa Wakenya na tutafute mapenzi ya Mungu tuweze kuyatekeleza, kwa sababu hivyo ndivyo Kenya itakavyosonga mbele. Kwa hivyo, ndugu zangu watu wa hapa Unguja, ndugu zangu watu wa Siaya, ndugu zangu watu wa Kenya wote ambao mmefika hapa, nikiona hapa tuko na viongozi wa bunge wengi, tuko na quorum ya parliament katika hii mkutano, tuko na quorum pia ya cabinet katika hii mkutano. Kwa hivyo tunaweza kutimiza mambo mengi katika hii mkutano. Kwa hivyo asanteni sana na watakia baraka ya Mungu. Mimi najua kuna viongozi wataongea baadaye, nataka niseme asante. Nyasae okwedu. Mungu awabariki sana, and I love you, the best people of Siaya and Kenya. Thank you very much. Aya, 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 Mheshimiwa Rais bado yuko na sisi. Mtulie. Tutulieni kabisa.
Mheshimiwa Rais, wacha nichukue fursa hii ni introduce wale mawaziri wako ambao wako katika hii mkutano. Nataka niwaombe waje tu juu na wataje majina yao moja kwa moja. Tafadhalini. Hawa ni mawaziri wenzangu katika serikali ya Mheshimiwa Rais. Tukianza na waziri wa ardhi. Siaya, hamjambo. Hamjambo tena. Nataka nitangaze majina ni Aris Mudhani Wahome, waziri wa ardhi, miji na makao. Lakini hapa Siaya sitoki leo kwa sababu gavana wenu ako hapa. Kijana yenu aliingia kwangu akipitia mlango ya nyuma, na mnajua vile inaendanga, mwishowe akatokea mlango ya mbele, nikamsindikisha na nikampatia msichana yangu. Mimi kama waziri, kazi nitamfanyia vile rais amesema, lakini lazima gavana anipatie kitu nipeleke nyumbani. Na hiyo kitu haitakuwa mahali, kwa sababu mahali ni wazee wanabeba. Rais, tuko nyuma yako kwa hii kazi. Kazi yetu ni kuitekeleza. Asante. My brother James Wandai Opio, congratulations. Nataka kukushukuru kwa kazi nzuri utafanya kwa hii wizara nimekuachilia. Mimi naitwa Davis Chirchir, waziri wa barabara and transport, nikiwa nikiandamana leo kwa hii sherehe ya ndugu yangu. Nimemwachia kazi ya kawi na petroli. I want to congratulate you and confirm we'll continue working together. Your Excellency, we are happy to be here to witness what you are doing in this republic, powering Mageta today from the islands of Wasini in Lungalunga to Bondo to Takawiris all the way in Turkana North. You are doing a great job, Your Excellency, and tumeshika laini tutafanya kazi. Asanteni sana watu wa Chitindi. Asante. Mheshimiwa Rais, watu wote wa Siaya na ndugu yangu ambaye ni waziri Wandai, kwa majina anaitwa Beatrice School Moe. Sikuweza kuwa kwa mpango ya jana yenye ilikuwa pale kwa ndugu yangu ambaye ni waziri wa fedha, kwa sababu Mheshimiwa Rais, nilikuwa na mikutano ya mawaziri ambao wametoka East Africa Community, walikuwa pale Nairobi kuanzia Jumatano na Halamisi. So nikaona leo wacha niwe mahali hapa. Wasio nijua mimi nimetoka kaunti ya Turukana. So wakati Rais anaongea kwamba amejumuisha Wakenya kwa mambo haya, jueni sasa mimi ni example moja ya wale watu ambao wamejumuishwa, na kweli he means what he speaks. Na mimi ni kuwa mtu ambaye ninamjua, na tumetoka sehemu za Bonde la Ufa, ambaye nilikuwa na msimamo mahali fulani, na kuambia na kukuhakishia Rais kwamba sisi tutatetea serikali yako, tutafanyia wananchi kazi. Tuko hapa kukuambia kabisa msimamo wetu ni huo huo. Mimi najua mambo haya yatakuwa pia Turukana, na mimi nitasema yangu mahali pale. Kwa hivyo kwa sasa nashukuru sana Waziri Wandai. Mungu akujazie neema, tembea hata Turukana uweke projects, tembea Kenya sehemu zote wapate huduma kwa sababu ni mema. Kwa hayo na machache, Mungu awasaidie watu wa Siaya, awalinde, awabariki, na tuendelee. Kenya ni muhimu kuliko binafsi. Asanteni. Jasiaya untie. Jasiaya mambo. Mukongangari. Mukongangari kinoma. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Opio Wandai, ndugu yangu, mimi nataka nitoboe siri Mheshimiwa Rais.
siku ile ulitoa fununu kama upio ndaye anaweza kuwa waziri. Alilala usiku, alfajiri alinipigia simu akaniuliza, unaona hii inaweza kuwa kweli? Nikamwambia ngoja nifikirie kidogo nitakujibu. Wandaa aliniuliza, uko wapi nije? Alafu akanambia, leo usiku, leo tutafute mheshimiwa rais, tumwambie atangaze kesho. So pia Wandaa alikuwa tayari kuungana na Wakenya wengine kufanyia kazi serikali ya William Ruto. Na mimi nataka niseme hapa nikiweka rekodi, mheshimiwa rais umesema tumeingia sasa serikali. Hata mimi sasa najisikia serikali vile iko, niko ndani. Na nataka kusema hapa Siaya, sina nia ya kutoka kamwe. Si leo, si kesho, si kesho kutwa, si mtandagao, si mwezi ujao, si mwaka ujao, si muhula ujao. Tumekubaliana hapo? Si tumeingia ndani? Tutatoka kweli? Tutatoka kweli? Kwa hivyo wajue wale ambaye wako na tashwishi, mimi nataka leo wasikie kutoka kwangu. Hii safari ni safari ya masafa marefu, na tutaienda sambamba, sawia, mundu humundu paka tuvuke. La mwisho la muhimu ambaye watu hawajakwambia mheshimiwa rais, mimi on my own behalf, mimi mwenyewe nataka ni kushukuru kwa kupatia baba yetu heshima kubwa, kwa kupatia Raila Odinga heshima kubwa. Na kwa watu ambaye hawajui, haijaanza hapa. James Orengo amesema mambo ya Serena ama the National Accord at that time. Mimi pia nilikuwa young parliamentarian kwa hiyo mazungumzo, and I know at that time president alikuwa Raila Amolo Odinga, deputy president Musalia Mudavadi, prime minister alikuwa kwa William Ruto. Alafu mambo alivyoanza kuharibika, nani aliondokea baba? Si ni yeye. Because Mudavadi became deputy prime minister, baba became prime minister, and Ruto became a minister like me too at that time. So he has sacrificed before, and he continues to sacrifice. And it must be known, mimi kama waziri wako mheshimiwa rais, nitapambana kupambana. Mtu akileta noma namletea noma, akileta mbaya namletea mbaya. Lazima serikali ifanye nini? Kazi. Na mimi nataka niseme kwa niaba sisi wote, tutakuunga mkono kuunganisha taifa la Kenya ili tuwe watu wa moja. Mungu akubarikini. Aya, asante mheshimiwa Joho. Wacha nialike PS Raymond Omolo atambue fellow PSs just by name. Asante sana Waziri James Opiyo Wandayi. Your Excellency President William Ruto, the Deputy President, let me briefly introduce my fellow PSs. Could you kindly be upstanding so that the people of Ugunja can see you? So we have the PS in charge of Blue Economy, Betsy Njagi. Then we have PS in charge of Energy, Alex Washira. PS in charge of Petroleum, Liban. PS in charge of Housing, Charles Hinga. PS in charge of Trade, Alfred Kombudo. And PS in charge of Devolution, Teresia Mbaika. And let me also acknowledge the presence of all government officials who have come to celebrate with the CS Wandayi. And wherever you are, CEOs, chairmen, please just stand up and wave. And directors as well. And lastly, Your Excellency, we want to appreciate the honor that you gave to one of our colleagues who was serving in your cabinet to be your deputy chief of staff, former CS Eliud Owalo. Asanteni sana. Let me invite the Honorable Sam Atandi to come and do the introduction of the MPs. Aya, Yogunya Uche.
Mosauru Kamaejo Ogunja. Your Excellency, Your Excellency, there are many members of Parliament who have accompanied you here, and my work is just to introduce them to you. But before I do that, on behalf of the members of Parliament from the County of Siaya, let me take this opportunity to thank you for the honor of appointing our brother James Opiwandai into your cabinet. James Opiwandai is my mentor politically, and before I joined politics, he was the one who lifted my hands and showed me around. And therefore, I'm very proud of him and for the honor that is now serving in your cabinet. Your Excellency, I just wanted to say one thing to go on record. Your Excellency, I went to Sudan a few years back, and I found a country that was flowing in honey and that was flowing in oil. I recently went back to Sudan again. I have found a country that is finished, that is battered, thanks to conflict, thanks to conflict and political instability. So, Your Excellency, from me, I wanted to tell you that even if you did nothing in this republic, the only thing you did was to bring the country together the way you have done in a deliberate manner. You would have been rated a step higher than all your predecessors, even if you didn't do any development. Because for me, Your Excellency, the stability and the unity of the country is more important than the tallest buildings that any government can construct, because those buildings can come down in a minute if the country is not working together. And therefore, Your Excellency, from today, I think that you are going to be rated higher than the other people who have served in this country. Now, let me have the honor. I will call a few leaders to speak later, but for now, let me just ask my colleague members of Parliament to just come up here and you just mention your name only. You just mention your name only, and then you sit down. Oh, I mentioned them. Okay. Milio Diambo, you'll come later. Aya, thank you very much. Aya, we have Milio Diambo, Member of Parliament for Suba North. We have Mark Mwenje, Member of Parliament for Embakasi West. Jared Okello, Nyando. Honorable Harry Kombe, Magarini. Dr. Hariko John, Turkana South. Honorable Joseph Oyula, Butula. Honorable Irene Mayaka, nominated ODM. Honorable Mishi Mboko, Likoni. Honorable Mbeyu Gertrude, Women Rep Kilifi. Honorable Amina Mnyazi, MP Malindi. Honorable Tom Odege, MP Nyatike. Honorable Adipo Kuome, MP Karachuonyo. Honorable Joshua Oron, MP Kisumu Central. Honorable Nyango Koyo, MP Muroni. Honorable Hussein Weitan, Manderas East. Honorable Joyce Osogo Bensuda, Women Rep Homa Bay County. Honorable Raphael Wanjala, MP Budalangi. Honorable Antonio Luoch, MP Madare. Honorable Martin Owino, MP Ndhiwa. Honorable Dr. James Nyikal, MP Seme. Honorable Dr. Lilian Gogo, MP Rangwe. Aya. Honorable Fatuma Full Network, Women Rep Migori. Honorable Walter Owino, MP Awendo. Honorable Paula Buor, MP Rongo. Honorable Peter Urero, MP Kibra Bedroom. Honorable Kuria Kimani, MP Molo. Honorable Didmas Baraza, MP Kimilili. Honorable Ivo Bara, MP Kabondo Kaspul. David Ochieng, MP Ugenya. Gideon Ochanda, MP Bondo. Honorable Mark Nyamita Uriri. Honorable Peter Masara, Suna West. Honorable Marwa Kitayama, Kuria East. Honorable Elsie Muhanda, Kakamega Women Rep. And lastly, Honorable Peter Kaluma, MP Homa Bay. Nani? Oh, sorry. The names are not here. Now, Ichunga is going to talk. Ichunga is going to talk, so you are going to listen to him. Now, we have
the MP for Kasipul, Honorable Were Charles Ongondo. Yes, we have the women rep for Siaya, Dr. Christine Ombaka. We have MP for the Mr. Sloya, Honorable Sloya, MP Sabatia. We have MP for Game, Elisha Udiambo. We have MP Adumo Ward, Nyakach. We have MP Honorable Marwa, Kuria West. My friend, MP for... MP for Luanda, sorry, my brother. MP for Luanda is here, the one standing. MP Jalango, MP Langata. Yeah. Aya, MP Ngongo, MP for Emurua Dikir. Senator, just keep quiet. Just relax. Now, I want to also recognize the senators who are present. And then I will allow the senator for Siaya to come and make a few remarks. Dr. Oburo Ginga, get ready to make a few remarks. But the senators who are here, we have the senator for Kisumu County, Professor Tomo Jienda. We have Senator Kajua Ngoma Bay. We have Senator for Washington Gisu, former governor, the wise man. We have nominated senator from Homa Bay. Anybody I have not mentioned? Senator Eddie Oketch, Migori. Now, let me invite Dr. Oburu Oginga, the Senator of Siaya, to come and make a few remarks. And thereafter, I will invite Honorable Mili Odhiambo, get ready. Then I will invite opposition leader, Junet Mohamed. Rais wetu wa Jamhuri wa Kenya, President William Samoei Ruto, Deputy President Rigathi Gachagua, Waziri Wote, all the senators and members of parliament, and all distinguished guests, and all protocols observed. One, Josiah, Umar, Josiah Uruwako President, Erukamano, Josiah Mokuongo, Acha Kokakelu Numos Maduong, Moa Kumraila Amolo Odinga, Kaka Wudida Leuka, O Ranika Biro Kamudakelbos Mamar. Marareo, I want to thank His Excellency the President for coming to our county of Siaya and bringing us goodies and giving us so many good things. But, Bwana President, I want to ask your ministers who are with you, who are the implementers of all the things that you promised us to do. Mr. President, please royal them, and make sure that they do what you have promised. I don't know, I'm sure you don't know how to royal, what royal means. It means prod them, and prod them, and make sure they do what you have promised will happen. Because, Mr. President, you have received a welcome in this area of Jaluo, more than any other time that you have been around. Mr. President, this is because, first of all, Raila Amolo Odinga has embraced you, and I think
it is not bad kurudisha mkono. We know the role you played in 2007 in making Raila the Prime Minister of Kenya. But we also know that you did not just support him there by mouth. We know what you did at the grassroots. These are our brothers here who are our neighbors. The Jalango here on Jalo Jagot. What will you vote for him man to man? This was a vote which was, there was no other person who received votes here in Onjelo Jagot. But here in, on our land, we did not give you as much as you gave us that time. But we are telling you that as things move, let us continue to talk, let us continue to negotiate, and let our people feel the government. Let our people feel that they are also part of the government. We have given you our cream of the party. We have given you our two deputy leaders. We have given you Mbadi, who was the chairman of our party. We have given you Pio Wandai, who was the minority leader in parliament. Mr. President, we have given you the topmost cream from our party. And Bwana President, we don't want them to be working around. We don't want them to be working around. We want them to work for Kenya. Let them not come round here providing us with maize. We know this place has very good climate. We can get our own food. But Mr. President, let them work for the Republic of Kenya. And you have said so. I'm so happy, Mr. President, that you have said that as much. And we welcome you, and we hope, Mr. President, that next time when you come, some of these things which you have said, we shall see them done. So these people will be even more happier, and we want to see them more and more integrated into government, in employment, in all sectors of government. Let the Jaluo feel that they are part and parcel. Thank you, Mr. President. Aye, Jothuru Asaraj. I now want to invite Junet Mohamed, who will invite Kimani Ichung'wah, who will invite Governor of Siaya to introduce the governors, and then we close. Junet Mohamed, welcome. Jothuru Rwaknauru, Junet Mohamed. Josiah Untie, Josiah Umor, Oil, Uchek, Rukamano, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, His Excellency, the Deputy President, Mawaziri na Wabunge Wenzangu Wote, Mheshimiwa Rais, mimi yangu ni fupi, ni kusema ya kwamba ni kushukuru wewe kwa kupatia kazi minority leader yetu. Mheshimiwa James Opio Wandai, ambaye mimi nilikuwa whip yake, na bahati mzuri ukachukua yeye akaniwachia kasi, mimi nikakuwa minority leader. Kama ungepatia hii kasi, bali ningabaki tu whip. Ni mzuri umechukua yeye ili nafasi ipatikane. Kwa sababu ya excellency, vile tumekuja bunge, minority leader yetu ya kwanza alikuwa John Badi, umeweka hii minister. Minority ya pili ilikuwa James Opio Wandai, umekuwa weka hii minister. Minority ya tatu ni mimi, sasa kitu kitokea, ujue mimi ndio, sasa, tafadhali, kwa sababu president has been said, wale wamenitangulia yote wamepata kasi. Hata kama ni mambo ya minister, ya AU, kitu kitokea, mimi ndio iko hapa, Mr. President. Tafadhali, nimetoa hiyo ombi hapa nikiwa Siaya. Ya pili, sasa tuko kwa broad-based. Tuko katika mambo ya broad-based, Your Excellency. Na hiyo ni kitu mzuri sana, kwa sababu, Your Excellency, ile campaign iliyopita mimi nilikuwa ndani yake. Na wewe na Deputy President na watu yako, ile majambi yote, ile serikali ilifanya tuliwekewa. Walisema nyinyi muko ndani hapa serikali handshake. Na sisi tulikuwa huko nje jinji ya Sigenge. Hakuna kitu tulikuwa naye, hakuna minister yetu alikuwa hapo ndani, hakuna chochote. Lakini saa hii kuna watu ODM wako ndani ya serikali ambao wameresign. Sasa saa hii hata ukisema
kuna kasoro tutakubali. Ile ingine tulipelekwa tu namna hii kienyeji paka dakika ya mwisho tukijua tunaenda hapo mbele tunapata kitu, hiyo pia ikaenda namna hiyo, ilikuwa huzuni kubwa sana. Lakini saa hii roho imeanza kurudi. Imeanza kurudi sasa, hata chakula sasa polepole pole, watu wamepumzika. Ya mwisho, Your Excellency, hii mambo ya baba ya AU ni muhimu sana kwetu, Your Excellency. Na nimeona umeweka kwa mikakati kali. Presidents ya Afrika, ya East Africa walikuwa na wewe State House juzi. Wewe uliongea, hawa waliongea, hata Deputy President aliongea akasema Raila lazima apate hiyo kazi. Safari hajaweka mtego. Hakuweka mtego. Nilikuwa hapo. Mimi mwenyewe nilikuwa State House. Sikuona mtego. Sijui sasa, Mungu ndo anajua kwa nini. Lakini si hakuna mtego iliwekwa safari. Sasa hiyo maneno ikipatikana, mambo itakuwa matatu. Na hiyo matatu nitatangaza siku nyingine. Mambo itakuwa matatu kama ile ya Kakamega. Sasa Your Excellency, kwa kumalizia, nataka nialike rafiki yangu ambaye tunaongoza naye bunge saa hii akiongea, mimi ndio niongea baada ya yeye kama opposition leader hapa Kenya. So anaitwa Kimani Ichung'wah. Na sasa akiendelea namna hii, jina yake itabadilishwa aitwe Kimani Ichung'wah. Ichung'wah ile ya orange ya ODM. Kimani Ichung'wah, karibu sana uongee na watu. Josia ya huntie. Asante sana Mheshimiwa Rais, itifaki zote zikizingatiwa. Najua Mheshimiwa Rais, hawa watu wa Siaya ni watu wa maajabu. Besides kuwa hapa ndio nyumbani kwa baba, hawa watu wakati tukiwa na ndugu yangu Opiyo Wandayi tulienda kupelekea baba report ya NADCO, hawa watu wa Siaya walisema, niliita baba, Your Excellency, Your Excellency, Your Excellency 7 million times. Na mimi hata sikupata nafasi ya kuhesabu. Lakini niliita baba, Your Excellency, because as you have said, Your Excellency, our president, baba, our prime minister Raila Odinga, is a man who believes in Kenya and is a great patriot of our nation and Africa as a whole. Na sisi Mheshimiwa Rais tuko nyuma yako kuhakikisha ya kuwa baba amepata kiti cha AU commission chair. Na pili Rais, huyo Opiyo Wandayi ambaye tumekuja hafla yake ya leo, tumefanya na yeye kazi kwa bunge akiwa minority leader, nikiwa majority leader. This, Your Excellency, as you have said, the politics of sectarianism, politics of regionalism, politics of ethnicity, I want to assure you, Your Excellency, with Opiyo Wandayi as your energy minister, he has no time for sectarianism, he has no time for ethnicity, he has no time for regionalism. He is a man like Baba who has been mentored and nurtured by Baba, a man who believes in one united Kenya. Na tumefanya kazi na ya vizuri sana. La mwisho Rais, mesikia Junet akiongea juu ya mitego. Watu wa Siaya, nataka niwaulize, iko mtu ama watu wanaweza kuwekea baba mtego? Iko mtu akifikiria utawekea baba mtego, utajipata umejitega wewe mwenyewe. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Wale wa kuwekea baba mitego watajitega, hawatajitega? Baba anda AU, simesikia Joho amesema muko kwa serikali leo, kesho, mtondogo, mwaka ujao, hata muhula ujao, Siaya mko hapo? Muko kwa serikali? Ndani, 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 ndani kabisa. Na mwisho kabisa, Your Excellency, nimesoma kitu kutoka watu wa Siaya na watu wa Nyanza wote. You are a great people who have gratitude. You have been given 2 cabinet secretaries in government. You have shown gratitude. What about us who have not less than 7 cabinet secretaries and a deputy president? We should be at the forefront of showing gratitude and supporting your government, not sabotaging your government, not blackmailing you, Mr. President. And I want to assure you, just like the people of Nyanza support your government, the people of Mount Kenya, the people of Rift Valley, the people of Coast, the people of Northern Kenya
will support your government without blackmail, without sabotage, because we are all one united people under the Republic of Kenya and made by God and bestowed in this nation by God. Asante, erokamano. Asante sana, Majority Leader, Your Excellency, with your permission, before I call Honorable Orengo, Mr. President, there is something I want to clear here. Your Excellency, as you are aware, you have taken one of our members of ODM and made him a minister, and he's leaving a constituency here called Ugunja. When the election board is formed, Mr. Speaker, there will be a by-election here. Mr. President, hapa sasa, tuko broad-based, lakini tuko ODM. Sasa mambo ya hapa ya mtu atakuwa mjumbe hapa ni mtu ya ODM, Mungu akikubali. Kwa hayo machache, naita Governor Orengo, aje akalishe. Ambaye mimi nilikuwa whip yake, na bahati mzuri ukachukua yeye akaniwachia kasi, mimi nikakuwa minority leader. Kama ungepatia hii kasi, bado ningebaki tu whip. Ni mzuri umechukua yeye ili nafasi ipatikane. Kwa sababu ya excellency, vile tumekuja bunge, minority leader yetu ya kwanza alikuwa John Badi, umeweka hii minister. Minority ya pili ilikuwa James Opio Wandai, umekuwa weka hii minister. Minority ya tatu ni mimi, sasa kitu kitokea, ujue mimi ndio, sasa, tafadhali, kwa sababu president has been set, wale wamenitangulia yote wamepata kasi. Hata kama ni mambo ya minister, ya AU, kitu kitokea, mimi ndio iko hapa, Mr. President. Tafadhali, nimetoa hiyo ombi hapa nikiwa Siaya. Ya pili, sasa tuko kwa broad base, tuko katika mambo ya broad base, Your Excellency, na hiyo ni kitu mzuri sana, kwa sababu, Your Excellency, ile campaign iliyopita mimi nilikuwa ndani yake. Na wewe na Deputy President na watu yako, ile madambi yote, ile serikali ilifanya tuliwekewa. Walisema nyinyi muko ndani hapa serikali handshake. Na sisi tulikuwa huko nje jinji ya Sigenge, hakuna kitu tulikuwa naye, hakuna minister yetu alikuwa hapo ndani, hakuna chochote. Lakini saa hii kuna watu ODM wako ndani ya serikali ambao wameresign. Sasa saa hii hata ukisema kuna kasoro tutakubali. Ile nyingine tulipelekwa tu namna hii kienyeji mpaka dakika ya mwisho tukijua tunaenda hapo mbele tunapata kitu, hiyo pia ikaenda namna hiyo, ilikuwa huzuni kubwa sana. Lakini saa hii roho imeanza kurudi sasa. Akiwa mwenyekiti wa baraza la Umoja wa Mataifa ambayo ni AU chairman, yeye ataunganisha Afrika, yeye ataleta amani katika Afrika yetu, na pia ufanisi utakuwa katika Afrika yetu. Tunamtakia kila laheri baba, na tunajua kwamba ataibuka mshindi ifikapo tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2025. Asanteni sana. Governor Abusia, Governor Otuoma. Haya, asante sana Mheshimiwa Rais.
na naibu wako, wacha pia mimi nichukue nafasi hii kutoa shukrani sana kwa ile mambo umefanya kuweza kupatia Opiyo Wandayi kuwa waziri wa kawi. Mimi najua Opiyo Wandayi atachapa hiyo kazi vile inahitajika. Ya pili, Mheshimiwa Rais, pia nakushukuru kwa kinara na Joho ndugu yetu hapa yuko kwa mining, sisi tunaona dalili ni mzuri. Hiyo ndio njia moja vile umesema ya kuunganisha wa Kenya. So sisi tutakuunga mkono kwa hiyo kazi. Tumefanya kazi na wewe hapo mbeleni, na hii kazi vile unasukuma namna hii vile Opiyo amesema, sisi tutaangaliana tu vizuri vile Kenya yote inakuja kufanya kazi pamoja. Na mimi pia nitasema hii barabara yetu ya Busia, ya kutoka Kisumu kwenda Busia Rais, vile unatembea namna hii na biashara yetu mingi iko huko Uganda, Congo, tunataka tusaidiane. Hiyo barabara na ile ya Ring Road ambayo walikuwa nazungumuza tukiwa kule Homa Bay, iko sehemu hizi ambazo haijakwisha. So vile tunaendelea na hiyo broad base na kuleta wa Kenya pamoja, sisi tu tunaomba hiyo kazi iendelee na tunakuunga mkono. Asante sana. Na Junet, najua wewe sasa ndio official leader ya opposition kwa sasa vile umesema kwa miaka 3. So mtu asilete confusion yoyote hapo, na mimi najua unajua kushika hiyo kazi mzuri, na sisi tutasaidiana na wewe. Si iko namna hiyo? Kwa sababu ODM ndio bado chama kubwa kwa sasa. Mambo mengine ya mbele tutaona. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tutaona. Asanteni sana na Mungu. Simbarati Kisi. Simbarati Kisi. Aya. Siaya hoye. Siaya mpo. Mimi ni Simbarati, gavana wa Kisii, deputy party leader wa ODM. Hebu turudie tuseme hiyo ODM. ODM. Mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Rais, sisi katika Nyanza tunaokaribisha. Na mimi nashukuru kwa sababu umechukua watu wangu wa chama watano umeweka katika serikali. Nataka niwaulize wale ambao umechukuliwa na Mheshimiwa Rais, mfanye kazi mpaka chama chetu cha ODM kiheshimike hii Kenya. Mheshimiwa Rais, cha pili, unajua kuna watu walikuwa wanataka kuzuia baba mwisho ama pale mwanzo ati asiende yeye juu, lakini naambiwa wewe ulisimama kidete ukaanza campaign ya baba Raila Molo Odinga. Huyu Rais William Ruto, nataka niwaulize wananchi watukufu wa Siaya, yeye alikuwa mwana ODM, mnataka, na nataka nione tu kwa mkono, mnataka akichokozwa kule arudi katika ODM? Arudi. Hebu nione mkono juu tumwambie kwamba arudi ODM tupange. Asante. Mheshimiwa, arudi ODM tupange, mambo ile nyingine waachana nayo. Governor Homa Bay, tena chairman ya chama cha ODM, Gladys Wanga. Asante sana Governor Orengo. Josia ya untie. Siaria. Siaya ra. Bas. Anaye jomoru wako rais giliweto kama. Jomoru wako president maru waka uono dalaka afu. Anauru badwe ya mukama. Bas. Your Excellency, mimi nimekukaribisha kama mwenyekiti wa chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo, chama cha ODM. Na mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa kuchukua Mheshimiwa Wandayi umweke waziri. School. Anaitwa intellectual kwa sababu wako na akili ya juu sana, na mimi najua atafanya kazi kwa bidii
katika hii wizara ya kawi. Mheshimiwa Wandai, tumekupeana kama chama cha ODM na tumekupeana sasa uwe kiongozi wa kitaifa. Usituaibishe hata kidogo. Na wewe ukitembea na rais uende mpaka Todonyangu, huko Turukana, tafadhali usisepe sasa nimewaletea salamu kutoka huku nje hapo Siaya. Hapana. Kwa sababu wewe sasa ni kiongozi wa kitaifa, you are a national leader, you represent the entire country of Kenya. Your Excellency, wewe umechika Biblia, and one of your key responsibilities is to be the symbol of unity for this nation. Na sisi tumefurahi sana kwa sababu hata hii sehemu tulikuwa tumewachwa nyuma, na wewe umetuleta ndani na umesema tutembee pamoja. Mheshimiwa Rais, usiogope, unganisha Kenya kutoka Vanga mpaka Nyatike Uothorumo, kutoka Mageta mahali tulikuwa asubuhi mpaka Todonyangu huko Turukana, kutoka Mount Kenya mpaka Gwasi Hills. Kwa sababu sisi ni multi-party democracy. Sisi kama wana ODM tutazidi kujenga chama cha ODM, tutaiunda, tutaiweka iwe na nguvu, alafu tuongee tukiendelea mbele, sisi tukiwa nyuma ya Raila Amolo Odinga, na tukienda huko mbele tuongelee kuongea na tutaona vile tunaenda, na mambo si mbaya. Asante sana. Speaker wa bunge wa Siaya, rais ulimwahidi speaker kusema neno moja tu. Wacha aseme. Asante. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, it is disorderly conduct in the assembly to speak after you have spoken. However, allow me to take this opportunity to recognize members of the County Assembly that are here. Colleagues, I know you are very many, and in the interest of time, kindly just be upstanding, and we recognize you as the President sees you wherever you are. Members of the County Assembly, wherever you are, from Siaya County Assembly, asanteni sana. Members of County Assembly wenye wanatoka hii eneo ya Ugunja, Edwin Otieno, Mosmos, asanteni sana. Your Excellency, you have also been joined by members of County Assemblies from other counties. Members from Kakamega County Assembly, wherever you are, I saw some of you. Kisumu County, thank you very much, Kisumu County. Your Excellency, mimi sina mengi, yangu ni kusema tu kwamba this broad-based consultations has given reprieve even the counties, in the county assemblies. Pale awali kulikuwa na wakati ambao waheshimiwa wawili watatu walienda Nairobi wakapiga picha, picha tu picha, na members of the Kenya Kwanza Coalition. When they came back home, tuliwavua viti, tuliwapata nidhamu, lakini kwa sasa tuko kitu kimoja, tunafanya kazi pamoja. As I summarize, a lot has been said, Your Excellency. Unfortunately, I happen to be the only substantive speaker that is here. Full cabinet and members of the count, of National Assembly. Question: that you are working with our leader Raila Amolo Odinga, and that you are working peace and development in this country, and works for development and peace of this country. Say aye, and will as many as and see, the answer is aye. Thank you. Your Excellency, Honorable Mili has decided to become a bad girl. I don't know what to do about it. She promised me a good girl, but I think she's still a good girl. Come. Josiah Udie, Umar, Uil, Uchich, Uchek, Amilomedo Chek. Your Excellency, let me give my apologies for being a bad girl. And I've become a bad girl because I've come without permission. And the reason why I am a bad girl, Your Excellency, is because of reasons like this. This man like rushing us.
In the morning, they rush us. At lunchtime, they rush us. In the evening, they rush us. Jothurwa wacho ni joma chuogi ong'iyo kasowa. Gokinyi, gikasowa wan joma mine. Godiochieng, gikasowa. Otieno, ukasowa. Wewa uruwambe wawinjie maber. Oknika koridua wuoto ni goro saurumo ni okumia mino. Your Excellency, me, I only have one issue. You have requested me to be a good girl, Your Excellency. And I am considering being a good girl, but I am requesting that for the next 3 years, you allow me to be just a bad girl kidogo, because when people love you, they tell you the truth. And sometimes in telling you the truth, you become bad. And so I will be working together with Honorable Junet for the next 3 years in the opposition. And also the reason why I want to be a bad girl. Ukiwa good girl, your things don't work. Ata ukiwa kama sisi wa mama, ime do nidi chua. Kina bad kai. Jomalelo kaano kumedini. Your Excellency have... That is the translation. God bless you. Ya mwisho ni governor wa Mombasa ambao ni deputy party leader wa ODM. Ndugu yangu. Aya. Jana Your Excellency mimi niliongea, ukaniambia uliongea poa lakini Kiswahili ilikuwa ni Kiswahili cha kimwambao sana. Na nilikuwa niko na hamu ya kuongea Kijaluo lakini kisha nikaona ya kuwa sije deputy president akaona ninamsengenya. So munisamee niendelee kuzungumza Kiswahili, nitachanganya kidogo kidogo na Kiingereza. Si ni sawa hapo? Your Excellency, leo mimi sikuwa na nyinyi kuanzia asubuhi, nilikuwa na mkutano na gavana Anyang Nyong. Professor gavana wa Kisumu ametuma salamu zake, shughuli zimemzuia hakuweza kuwa pamoja na sisi. Lakini nilipofika hapa, kuna jambo niliona katika uwanja huu. Na mimi nitaomba governor wa Siaya na assembly yake wapitishe hii uwanja iitwe uwanja wa broad based. Hii uwanja iwekwe jina hiyo. Mimi nataka kuambia kile niliona hapa. Nikiingia hapa niliona kwaya ilikuwa inaimba. Kulikuwa kuna watu wamevaa t-shirt za rangi orange, yellow. Watu wote walikuwa wanacheza kwa pamoja na kuimba kwa pamoja kwa furaha ile iko. Nilikuwa nimekaa sikuweza kustahimili, nikabidi niende nicheze na wao kwa sababu nilikuwa ninahofia kama kuna mitego imepangwa katika hii ground. Nikaona kweli katika ground hakuna mitego. Ukieka Mungu mbele hakuna mitego yoyote ambayo kwamba. Na unajua tuambiane vile hali iko. Unajua nimesikia hapa wengine wanasema precedence vile iko. Nilimsikia rais akisema yeye alikuwa ni DPL, leo ni rais. Na mimi nikasema kama precedence ni namna hiyo, uwezi kujua mimi ni DPL kesho pengine ninaweza kuwa mambo mengine, sio? Lakini I can tell you one thing. Mimi sio mtume, mimi sijapatiwa maneno na Mungu kuweza kumulika yale mambo ambayo kwamba yatatokea katika siasa. Naweza kuambia hapa. Mwaka 2000 chama yetu haitaitwa ya kuwa ni chama ya upinzani. Sisi tumeanza kuingia mdogo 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 mdogo. Come 2027 we are looking at talking a different language. We are no longer going to be the ones kusema ati tunataka kufanywa jambo fulani fulani fulani. Sisi ndio tutakuwa tunaambia wengine, wale wenye kutaka upinzani
wao ndo watakaokuja kutuambia wanataka kufanywa mambo gani na gani na gani. Mimi nataka tukinyosha mkono namna hii, wangapi wanakubaliana kwa njia yoyote, by any means necessary, 2027 tunazungumza habari ya lugha kushikamana na kuingia ndani ya serikali kikamilifu, wangapi wanakubaliana na mimi? Story imeisha. Asanteni sana.